masuala ya watu wasio kuhusu. Ambo. Ambo. Mimi nilijua tu mademu wengine sio. Kolumba maskini tu yani. Tupata jela zetu sasa. Huyu ndo ajua kila michongo yenyewe yote kwa bosi. Poa. Niko poa. Karibu. Asante. Na vitu vizuri hapa. Na kablauzi hapa. Kakihindi, unaweza ukacheki. Na nyingine hii hapa. Oh. Kama hii ni shinga. Hii hapo 2500. 2500. Tuna hii. Ni nguo nzuri kaka. Na hii ni shilingi ngapi? Hii hapa hii 3000, ila kwa kuwa wewe haina noma ukinipa 2500. Zote mbili hizi nipe 5000. 5000. Nguo zenyewe ni nzuri. Hivi vitu vyenyewe unaona hivi. Kama hiki hapa ukitupia kama hivi jinsi ulivyovaa hivi ukija ukiweka juu. Fresh. Ni vizuri kakaangu, lakini sema hapa keshi sina. Labda unitajie namba yako, nitakutumia. Haina shida. Basi poa. Hapa. Asante. Jina nani natoka? Adam. Angalia. Angalia kama itakuwa tayari. Yangu Sharifa. Maana umesahau utaratibu niliokupa. Hapana mfalme wangu, nakumbuka. Nilikwambia uwe wa kwanza, wa pili, kisha watatu akuoe. Na maana umesahau huo utaratibu. Nakumbuka yule mfalme wangu. Na hiyo yote ni kwa ajili ya kutimiza agano letu sisi majini. Na maana umesahau huo utaratibu. Hapana mfalme wangu wa Bahari Saba, nakumbuka. Sio ufanye hivyo ili tumiliki wanadamu wote ulimwenguni. Nalijua hilo mkuu wangu. Sawa sawa? Sawa. Sasa kwa nini unakosea? Nisamehe mfalme wangu wa Bahari Saba. Nikwambia uwe makini sana. Umenielewa? Nakuelewa mfalme. Huyo hakikisha anakuoa ili kutimiza agano letu sisi majini. Umenielewa? Nimekuelewa mfalme wa Bahari Saba. Sister vipi? Bado? Naona nimekaa muda mrefu naona unajifikiria. Hamna mawazo mengi ndugu yangu. Pole. Jina linatoka nani? Adam, Mr. Adam. Tayari.
Ndio hii Sharifa? Ndio hiyo. Sasa bosi wangu mimi naenda basi. Poa. Ati usumbufu sina mimi, moyo ukishapenda ninyi, yani bora wanikate ulimi kuliko kuishi bila wewe maiwa. Niambie utakuja lini, hata sekunde hunitoki akili, moyo umekufa kwako mwili, bila wewe tanizika maiwa. Hata waniche na nyundo kwa lengo, wanitoe jino niwe mapengo, kilema nipokonywe magongo, sijiwezi kwako kuku wa mdondo. Hata waniche na nyundo kwa lengo, wanitoe jino niwe Dada. Abe. Macho yameona, moyo umesukuma niongee. Kiukweli nimependa uwe mke wangu. Ya kweli maneno kaka? Yaani hicho ninachokiongea kipo ndani ya moyo wangu. Na kwa kuwa umeshanielekeza nyumbani, natumaini siku mbili hizi kutuma ujumbe wangu kwa mzee wako. Basi sawa. Nitakupeleka hadi nyumbani. Okay. Mimi nashukuru. Nikutakie siku njema basi. Haya sawa. Haya. pengo, kilema nipokonywe magongo, sijiwezi kwako kuku wa mdondo. Wewe ndo moyo wangu, wewe ndo moyo wangu, wewe ndo unanifanya niwe juu, ukiniacha utandondosha chini pu. Wewe ndo moyo wangu, wewe ndo moyo wangu, wewe ndo unanifanya niwe juu, ukiniacha utandondosha. Stop nini hiyo? Yaani nafunga kamba, maana kitu cha leo ni super, msije mkaniharibia hali ya hewa ndani. Maana kuna mwenzenu kaniharibia hali ya hewa. Akapo hapo, maana cha leo ni super. Yaani cha leo ni super kabisa. Ndugu wangu hapa ndondoka hapo tusogo. Yaani nakwambia cha leo ni super. Super League tushamaliza. Msiniharibia hali ya hewa mie. Super League ishaisha. Super, cha leo super. Hii ndondoka hapo tu. Jamani nakwambia super. Pombe hii, pombe. Msiniharibia hali ya hewa mie. Hii ndondoka hapo. Haya. Mjomba, tangulia mjomba. Mimi nielewe kabisa. Cha leo super, cha leo super. Hata sekunde hunitoki akili, moyo umekufa kwako mwili, bila wewe tanizika maiwa. Hata waniche na nyundo kwa lengo, wanitoe jino niwe mapengo, kilema nipokonywe. Karibu. Asante. Karibu sana mzee. Hivi habari za saizi? Nzuri, habari kuna wewe? Kwema tushikamoo. Marhaba. Kwema huko? Tunashukuru Mungu. Karibu sana kijana wangu. Asante sana baba. Ndio ni baba. Vipi mama jambo? Mama jambo. Siku kweli nimetoka huko. Bwana tunashukuru Mungu tuko salama. Sawa sana. Sisi na vile tunashukuru. Ila jua kali ndio kama unavyoviona. Ni kawaida tu mzee. Nashukuru sana kijana wangu. Karibu sana. Asante sana. Baraka kubwa sana kuja kwa kijana wangu. Nashukuru. Asante sana. Sasa mzee, bila kupoteza muda bwana. Ndio. Mimi kuna jambo limenileta. Ndio. Jambo gani tena hili? Katika pita zangu kuna binti nimemuona, nataka kuoa. Nimeona bora nije nikueleze ili zianze process za kuanza kupeleka posa kule. Maana kama unavyofahamu tamaduni zetu za Kiafrika, huwezi tu kukurupuka ukaenda peke yako, unaweza kuonekana muuni. Sawa kijana wangu, nimekuelewa ndugu wangu. Na mimi nitakaa na wenzangu tutafanya kazi swala hili. Nashukuru sana kijana wangu kwa kwamba maamuzi yao ndugu wangu. Karibu sana, tutafanya kazi vile ndugu wangu. Sawa baba, mimi nashukuru. Asante sana. Basi mimi naenda mzee wangu. Haya asante. Haya sawa. Laiti kama ungejua kama nakupenda pasina kifani, kama upendo maua nitamwagilia yako bustani. Sasa mdogo wangu,
pombe hapa yenyewe cha mtoto tu. Huko tulipotoka ndo kulikuwa kuna hii supa ya leo, supa. So ndo kapu hii. Supa kabisa. Mdogo wangu hapo umeenda show tu, usiogope. Uko na mimi braza yako, usiogope. Uko kote wananijua mimi mtaa huu, hakuna asenjua mimi. Hata sikiza nikwambie mdogo wangu, usinione mimi niko hapa tu ukaona nichukulia poa. Ndio shafanya mambo makubwa, shafanya mambo mengi. Hapo kwa pia hadi mtaa wote unajua, hadi hakuna sijua vipi. Serikali yenyewe inanijua. Mwaka 80 huko nyuma mimi nilikuwa mtu mkubwa. Sasa mdogo wangu, hapo mdogo wangu wewe pombe uziwezi Sikuelewi, naona ukiwa kidogo umelegea. Sasa sikiliza mdogo wangu, mimi brother yako nakwambia nishakutana na mikuki mingi. Hata juzi hapo narudi natoka kwa ule mama yule, mama Ngosha yule muuza pombe yule. Unamkumbuka yule mama yule? Dana namkumbuka. Sasa ule mama yule wakati narudi sasa nipo pale katikati kwenye ule mbuyu kwa hivi. Katika kupita pita, ghafla nakutana na mtu simuelewi. Sasa kaona kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa hapa siogopi kitu. Nikamuuliza, kasimama mtoto mmoja mrembo tu. Mtoto kasimama anamuuliza, wewe unanisikiliza? Nasikiliza, twende. Basi bwana akatoka kumuuliza yule mtoto wa kike ghafla naona sielewi, yani vitu pale naona vinakuwa vyekundu mara vya blue. Ukaa vizuri, nashangaa yule mtoto wa kike mara katoa mapembe. Sasa nikaona baba kofia hili kanizuga, sijakaa vizuri, mara naona mkia. Hapo sasa ule mkia wenyewe unatoa manyoya. Manyoya na kama anataka nikaona hapa sasa bora nichanganye mbaliga. Kakimbia mbali, sijarudi pale. Sasa mdogo wangu uwe makini, umtaa, usione mwanamke tu kakurupukia. Unanisikia kwanza bwana, unanichanganya. Wewe, unanichanganya. Nakuelewa. Sasa ndio uwe makini, usoki. Wewe mimi kaka yako, usione mwanamke mtaani unaanza kumfatafata tu. Sio unakuwa kama ujielewi. Sasa mimi mwanzo nimekutana yule jini. Yule sio binadamu wa kawaida. Mkia una manyoya, anatoka mapembe. Yule alikuwa jini yule. Bado nimekuelewa, lakini ndio mwingine mwangu anazidi. We tena mdogo wangu tulia. Mimi ndo kaka yako, mimi ndo kila kitu. Usipingane na mimi, nitakuwa pombe yenyewe sikununulia. Unanichanganya sasa. Sasa joko leo bado nisamehe na kuomba. Sasa pombe yenyewe unanitegea, yani wewe kila kitu uko nyuma. Mamuza. Hapa pombe zishanitosha. Naona nisaidie kidogo. Haya, hamna shida.
Sasa hizi dada? Salama. Mambo? Poa. Uko poa? Niko poa. Samahani dadangu. Naweza nikakaa hapo tuzungumze mama? Karibu kae. Hivi yai. Safi tu. Samahani dadangu. Mimi mzee na matatizo. Matatizo gani tena kaka? Nilikuwa naomba unisaidie. Mimi mwenzako nikilala naota ndoto za ajabu. Mara nipo kwenye milima, mara nipo kwenye maji, naogelea, nazama. Kwa hiyo nilikuwa yani sijui hata la kufanya mimi. Kwa hiyo kama kuna lolote au unaweza ukanisaidia basi naomba. Hata usijali ndugu yangu. Mimi nina mtaalamu wangu kule. Yaani nikiona mambo yangu yanaenda ovyo ovyo, naenda kwa mtaalamu wangu. Yaani mtaalamu wangu yule ni wa uhakika. Yaani nikiwa na mambo ambayo yananyoka hivi. Wala usijali. Basi nitashukuru sana dadangu. Maana amenifika hapa. Sijui hata la kufanya. Usijali. Asante, nitashukuru sana dadangu. Haya, hamna shida. Asante. Mtia jamaa yako pia atakuoa. Jamaa yangu yupi? Jamaa yako mwana mitumba yule nganayo. Aha, kuhusu yule jamaa yangu kuhusu swala la kuoa. Hilo swala aliniambia. Lakini hizi kazi zetu za kuuza mitumba ni ngumu sana. Ukifikiria kwa sasa hivi kipato chenyewe tunachokipata ni kidogo. Hata kama tutatembeza tutapita huko, hatutapata zaidi ya pesa labda ambayo yeye anaitegemea sisi kutuwezesha kwenye mipango yake labda yeye ya kutaka kuoa. Fuatilia masuala ya watu wasio kuhusu. Usifuatilie masuala sio kuhusu. Sawa? Haya, kutea. Au
kajipanga? Hajajipanga kwa lolote kwenye swala la kutaka kuoa. Sisi bado hatujatoka kwenye kipato. Sijui kama unifahamu. Fahamu. Sasa yeye anataka kuoa vipi?